الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Amma baad, kwezi watukufu, mafundi watu wa baba hatu watata hatu wanasho hatu wanama wanzani. Mwenyezi Mungu ajalie kama hala ni mliyonga nyinamu wanono. Mwenyezi Mungu yarehemu wafuwa hatu, yarifungulie za khairi weka yao lizorizi utaji yao, yarehemu waisawari tandia jerona ninao beboni. Allahumma amin. Ti kusudi usikwalelo unubana auka ujingangu wa mwinji au ulabangu wa mwinji au unafikingu wa mwinji au mezingu wa mwinji au mavutomangu wa mwinji au waduingu wa mwinji abonge abo kabanaka ujwa uka situation hamadi yo ridase rido angalia na sharike karibeze. Kwezi watukufu tijabanu ni jeni uzise notabilite ya Komori ya uka wanu nga mfanyo eze mashuhuli nga mfanyo ya ada mwedaraja manilie miji mwitashie sheo au wanu nga mfanyo eze ada zinu mdadehewa mezi mdadehewa dalilifu au kahale ngabwe maulama ngabo waze wa milanati waodo wandu wikayao wakahwende se miji hashewo hawiwanili ya haujitofi ekenga wanungo wapuwa wana mjoda wafanya iza lazimu zamvu. Ungabele suala la hangu tika ujani mwezi seni nima notable mlo Komori abunyi wa baba nyi wa jomba mazaya wanahanyu wa ulawao hifa kamtudisa wasangu wafungwao kamtudisa wasa warengo wa ndo otobyambi kamtudisa wasa watongo wafumo barini na dawar mwezi ntiza wando da ulo wahi ho hifa kamtudisa shabu tido tukana kamtudisa basi wanu mlahu jamle shembani shada po msaidi yao o wa mdedao ni iso emdroi mwaba mlivi mali na mali mwede mafanya ndongo alafu eze shughuli neze milioni mzitoa onumke wa ndwazima mduge na mapesa kajafanya kutoja ya mdaria nena mna hiyo yongi hama mdu eda dukani eda kaanti ya hima harumwe range wandu wa virao hau yanzu ya vire harumwe kesi watola mdu watu umba ula jashi da eda njia basi batina kukana emanu ranzo mahara hima banu ngotoja uriraria wende na bana takutina tatike zio dezo nungo azali ya mdendaoni zio dezo nungo azali ya mdendaoni nima notable wa Komori kiasi yauka janatsanzi yauka Allah yama kairo wa shonje wana mjirano notability ya Komori kairo wa shonje wana mji anabizuguwa rana nima notable comportement mloniyo ama mtoka ufanya ade basi mdo vajuba mwenda mume au hazali na oda mumdeme yakoti vananga mjirande au konti e comportement mloniyo hali mze wa mjiorongo wa mkabati mdu hate sirika liyo dori vananga mazo mbe kaza linge na vura na sedi vura ima usedi mabecheke au madabdala au juhar no hata wao wa baba hatu no wajomba hatu wa milanati kwa chatuka kukiria li swali hina madabdala na juhana wa wakana ubila damu wakana mila wakana ilmu wakana zenogopia kwa chatuka urindindisi wa jomba hatu no wa baba hatu wa milanati mna mshenzi mtoto alanda bingo toka utwaja renge jubangu ya ifa ya isungu se ya njiyo misiri ne maimamu ya mndanganyize nize swala ya mndanganyize nize rozo tipi innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha ajalu a'azzat ahliha adilla hamndanganyizani haina shaka ezunu to byanda zibizinu ha mwanadamu yamba hapu haruma tia kisilamu kamtuda fiyo usilamu kamtuda fiya tamarugo tukampata tamarugo ya uswedini mwida fiyo na mwenero kwa meda zinu na mwenero kwa meda zinu mwishi yode fasirabu la yusibanakum illa makan la yusibana illa makan
kanama de atende kakar tumjua de kakar toka ndio station alhamdu la yusiba lakum illa makan kul la yusibana illa makan wallahi kama de nizmu hapa wa asbahatum bi ni'mati ikhwana kanama de atende kakar tumjua le fasira fa asbahtum bi ni'mati ikhwana ikhwana fasira fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana mrendeha vous êtes devenus umwanyanya baada ya makanisa imani na hizo pia taqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'da'an fa alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana kuntum ala shafa hufrat ila akhir al-aya ala funga mwishia wa asbahtu katujua hapo kama mnao mabiyateni yode fasira ni mamba mlokomori ni wababa mlokomori ni wajomba mlokomori ni wanazoni mlokomori zino pia kamtu zamba shemhimu fahari eyinu baya tona fahamu eyinu baya juhamu eyinu baya ludhalimu eyinu baya tusoma hindu ala funu kwa mada zinu kwa mzibuli yao zido henda kamtuona kana ebana baya tusoma zawara nungo za tresi azinu banu haina ntirumo ni wanadamu Allah haina ntirumo ni wanadamu basi zor mrionde hambe wala katonda jirongole ulango do yarongole nti ifo bakema doma na wa communication izo ajo mwabia banu katina mrwa dini wa udo mrongosa izo abidia ambia uya do mantishi hoka asba ni mati wana fasira mtu todo zo mdoka kana ujo usoma na mdo todo za mimi asumani ba mi ujo usoma swafi haya ondo lumsiri uda pia ngabo maimamu ngabo makhatibu ngabo wahifadhi ngabo wanazioni ngabo madoktori ngabo izo pia hadi se aya qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana qul hal yusiba qul ay ayati ndiyo imani mungu da hupi wababa mungu da hupi wajomba kwa da hupi kamjo jitwa wallahi kamtojo jitwa soni mwa Mwenyezi Mungu wallahi kamtojo jitwa ni wababa na ni wajomba mmonao le fahavalu dinu lo chalo lo rangani الحمد لا يصيبنا إلا ما كان كل لا يصيبنا إلا ما كان والله كما نزل هذا وأصبحتم بنعمة إخوانا كانما بيعتد ككرتم جوا يدي فسيراب أصبحتم بنعمة إخوانا كانما بيعتد ككرتم جوا سبحان الله سبحان الله لا حول ولا قوة إلا بالله السكوت السيلانس يحنو علامة الرضا يو علامة يووني سيوكانا غاني راضي نيزو أزالي وزير داو شا والله كم تجوان باباكا دابو جاتوا دون فخاري زينو عرام بيازو كانغار جو جيتو يمدو بيدي متende mwani handani Mwenyezi Mungu na mtume ngeicho wadunga yapo wamzani azalitsu gohendengu izo ngo yazirenda uneze ngo yazamba upia kisona nzi ya shamdas abunga wetu alina mando marhaba mejibo mafundi marhaba mejibo makhatibu kamtuona haya elimu masoma mmone azale namna ya soma ya kamtuona haya ilmu Mwenyezi Mungu yamnikaniyo halafunga muda zao jizo sichiri hana mmone tainu tiero tainu wana wabasatena ngamweshelea ukanyumeni bani timwambia ni ukana namna ni wonozo ngo owazade bano wenchi wa TikTok wamba zetu abiambi o bainge watarange mikiro waiba mafura wairengwa ito yo itoto hufa ndo waona ransi na moneta inuna yona basi timwambia nukana tiale banu comportement yona wa baba no wajomba wa Komori ne manu tablo wan amati hale banu nyide mjoka unenda rumuzeni kumbibo wajomba no wa baba na mwema taize peruke bo wajomba banga mjuka udoka za peruke yabo mwema rigiba izangu za ho ando shahanyu no zaza hanyu mdovaya bo zaza hanyu wallahi bana matendo cha mwalimu tizaba basi tiero video tainu banu ni mzaza hangu mtukufu ya na magali video na era yo banti hale banu ambona زي ما كيرو على التراب
waone zedakero aneze twarabu kabatiza upepo kabatiza ukumbi dasido wana umeri zinawe twarabu abasa wakaza ze kofia kabati mbaba wakaza kofia abasa na mude marigeze peruke mkaze bo azade warigeze kofia wakaza abarenge babiza peruke mkaze bo adada wakomori dongo kajau leo leze kofia za mkara mfused mameche kina Ased Ibrahima wala quwwata illa billah. Ede buli abo yeshelewe na mabyanuka comportement wana wa baba wa jibali yao amagwa tuka uduko musali ni wazinya zinyi kumbi wa wazaze wenda ozilale jali kone to arabu sazinu zijicha nja tip ke ntwamile kezo ngozinu hozanzi ya Facebook ekazitimizi mwezi sazinu pia wakaza kofia za mkaramfu haina mrumshe yava ya kinrume wahala aniwa na haina mrume yava ya kinrushe wahala aniwa la'ana rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam الرجل يلبس لبسة المرأة والمرأة تلبس لبسة الرجل أو تشبه الرجال بالنساء وبالنساء للرجال womru ya laaniwa emri ya laaniwa womru hindi womru ya tolaru mwezi rahma za Mwenyezi Mungu owabe bangu wanda hu owajomba wangu wanda hu owandwa umengu wanda hu emru mangu rongo kofia ya mkaramfu ya kaubidi uivaye na costume na kandu wende wakenti tihale yabo hata zinu khalifi ya mdungo endo hejibu wababa mwenda mwezi hula wazaze wajo ukaze keriti mundi yo mloni yo tibure ya zali ya mdariani tibure ya zali ya mdariani omji wa uziwani pano mji wa uziwani ngo azali apo wajuna ili ajia mhule ni bwa uziwani nyoti pia bwa baba bwa jomba wa uziwani ezila tuambia ndi bwa uziwani aba basa wala tu uziwani wala tuomba jini wala warondo wa hiho wala wabirija wala wacha yoni wakoja wamba eja ubwa uziwani ndani na Faisal Abdul Salam eja ubwa uziwani ebanu notabilite inu ngamfanywe hada ilimrede hewa Messi au ngamfanywe hada ilimrede hewa bamu au ngamfanywe hada ilimsijine mijihan nzima yabo akanjaona ikatilizo suanga mfanywe hada ilimrede mrede hewa Messi shenganyi wangu mfanyao hada na mezaka jina haki wao ndio wana shanyu walunu warende howezi watu ngohibe mitsango oja ufanyele po abane zendo no digino wantu ema pesa orekeze malisa hoana hawana watu wa makulosha wajaza ze pirizo huno oja umjusani mwenda mufanye ele botilo le zenda boizo alafu eto abini ando nda umona ni mwenda mumeaza dino nda numfari bahinga mwambie ni banu izo watu ko uzijua na mswali mtu sallallahu alaihi wasallam ni mwambie ni rogotizo banu wanga bo malaba yafikirio kana banu izo namba banu ngamjidailiyo Misatibiri wewe kama ujuza ke dans un jeune nero nje mazakani ni jibo hoya tu hangu tizala harumanti ya wandu enza shongana wedi na washenzi jolizo naumbiu wandu wadungo tawano toambia cinema je suis comorien je suis fier je suis comorien ala na malaba waso taiso ambao emana wanzo comorinde do kananga bopando kwa majifa ngabo abobar il façon de mana wanzo comor mana wanzo comorinde ukamba kana je suis comorien et je suis fier wallahi ni fier mim komori izo yonda na umbiwani tube
shaminti fieri ukomori nezo ngo nizona ukomori mimi afieri wa kamisi la mubasi tweda na do abudu zembe ne leju wa ne mndo afene dina mtemndo na cinema na ndana do abudu masana yode mara koni jivi wa basi ni video mnyezi ngola kondo sila mungu na nseni fesila shaminti fieri ngo ukomori mimi lelo mruhende nguswaliso god wotu yode mimu ya bali banu wanu wadaila wandu wa abo Idrisa kuri Mwenyezi Mungu azalituwo hende hanjio misiri katujwa hata usoma na boga bondo asoma shawadas bala mzaza honge bana ormondu wanu wazina we namna yinu unambie ke mzaza honge mangoni zinu kuna uona fundi yabo ya jambe kana ezinda zibizi na wizo wamba wahanza mtume shabungu bareze bio jwanti hena mna yubanu unambie ke mzaza honge mwana mshonge bana ormondu wanu wafanya uzima Geban Mzaza honge bana Zuka zirendwa Shari rijwa ukaba ninyi wandu bokwao elimu ya hanyu kamtui wazi ngamtuwa waza umeziba siya matunya dogo chikokana mzaza hede arege nguwe ya kazi ya jadu zina cha mrume mre yake kazi lani ezo ya zina nini waude makatu waude makatu de jawto ezo tuka ujabu ya benu zaki sila mwetu na yobo kana mruji sitiri ya vaendu ndugu vaisha tia bale bake rwanda do zina kinrume kuna wanafunzi ya jambe noko wallahi kam tojoji tsanyi wandu maba msomwe dini mwana uzongo izoma zibuli tiba singa mtola aniwa banti zo basi banumla aniwa kam to lor muzira haza Mwenyezi Mungu au kam yodele Mwenyezi Mungu yahamba lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani daud wa isa ibn maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu dukaw ko jaka warazana roko aya za Qur'ani mtujo banganya zaimera tamajoro homo zioni mdiwa zapia kwa Mwenyezi Mungu hamba ukana kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar udiwaza ukana walitakum minkum ummatun yad'una ila al khayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi wa bi lam yastati' bi qalbihi wa dhalika dha'fu al iman dhahara al fasadu fil barri wal bahr iz ayzopia gezihara zao mrohitwa gezihara zao wizi gezihara zao ulevi gezihara zao zina gezihara zao shirki gezihara izopia zalingeni so dalene group ya hao Gwa wantu, gwa hibia wantu, gwa dhulumio wantu, gwa firao wantu, gwa lewao, gwa fanyo masahiri, piye mafudi waloko mweri wazijuao. Ujua bakatu zijua iloda bala juhamu. Emana mtoto beno mama baso mabahita. Aba sade wabu sedi Muhammad sedi Harun. Aba hangu anzi Harongo Mbapi. Ngono wala mumbeni wala tijikadhi Muhyiddin. Ajua hangu anzi Harongo Mbapi. Shawallahi piya ngamzijuao. Shakamtuda kamtuzamba. Nasira bilokana. الذين منكوا أنفسكم وأهليكم نار ودوام أعراض الناس نبو وهو كان أرمى سورة التوبة يزم سبحانه وتعالى كورنكو أيرم بيهيد وما كان لمؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون wakati wandualaro قوم wandu islamuna hizo ifobake wandu warohe wele wasome ekewe wasome utaba hadha halal wa hadha haram wallahi katana rejoi komori ndugu yangu ndio yona hindi mtazangu akauswali hava gauni la mihono la rudi hapa akanti bana kuswali sama mama ngore muswali kuswali nguo ke yanza ubaya hata bana magauni hao watata atomeji hao yoto rudi hapa yo twaridi yabanu abo juso mwono unupya ngoni hao watatu wauvangu wazirwadu ya mtuli juu onyama yabo karibu nema gunguno ngawone hao taba utiparo joswali ya ngo yoten Mwenyezi Mungu usameheza vira shauti paro joswali ngo yoten ifuke ngo ya uswali ya mama hayo wandu waswali wadi so uradi wa shaduli no wakadiro mtumeka jambi namna hiyo la nabi Muhammadin mathalu wa bil ashabina tasilu sanaf'alu mithla ma fa'ala ngasina mtume yede exemplaire ya hatu ya bukarna mtu ufanya rongo ki plaisir namna ranzao karina ujua ntia Kiislamu ate makretien kwa natuko sababu nyido na makretien mfanya zibuta jabishari ngapo karana vali wa wandu maislamu wandu umeo ndo warengeza kindushi wa vaya wandu washondo warengeza kindume wa vaya wala wandu wakazashana abu wala warengeza ngo zao baba haone zendini za hao agon ekawo numrana bukana bofange nsokomori jo wane alladhina ukhriju min diyarihim mitin firaji ya jojanja ndo firu no fira wantu tina uja komori pakati to wemshenzi na jisi ya rengenzi ya hatu nunike kasida ya saya
ni hunike kasida shawishie no tahiru hapakati tahirishensi hangu sina uja komori pakati towena jisi yangamiza ya jenema sahiri ne ilimu no rahitwa no hiba no emanu wabia marogoti ngamjo urende hawa mezipia ranyiro wa mzayani zabari wanunga fikiru kana wenda si ngono ngamuromba irutili ngamuromba gari tipashia ngamuromba panutilala wajovura misigo yabo hata wado imila sumana fakoma tal imam ishi ya bili bandanzi genjeni hwabi banu ngamfikiru ngamulili wa wana mabure nifungi wa wasaya ngawe wewe mwanadamu ngulwa namba imani titi utomba Fatima mzee Saidi afungwa zabari bas mwana mshamade mrumsha kutina mrumsha kutina mwana mshwa kutina mzata unambieleza Fatima mzee Saidi alifanya la ukaya zingaro namna yo yarengo yafungwa haruma tsuza namna yo kunyisire mwabokana manakashana falisa mimi wana mda usoma wanube semla usoma ukafiru da Abu Jahali wallahi amambe swana mda usoma zeto biaza Abu Jahali chaka usoma dini nyinyi wallahi ntoa mile kama mkosoma dini nywandu mdo yapo wallahi alazim shaka pati mwanadamu ya jona ngenya mara zumra ndungu mnabusi ngungo ngamdaidiwe zembe za harusi zinongenda zotambishiyo ngamdaidiwe zembe za harusi kuja soma ya ukana la hadmu al-Kaaba hum duranganya al-Kaaba ahwan min iraq dam mri muslim yonyangu rahano utadamu ya mwanadamu Muislamu Fatima mzee Saidi hofunguni afanya rugo dazibo kana ile ngo yafungwa ni makafiri ni washaza alafu mtoni mna mwanamshe ya zaya ulona wana ulona mrumme ya rengwa ile yafungwa ya badidwa jamafura jamu wamba namna inuba sala fumda zena mna jona ba fahari ngorongo naji gama zondo gowe chemi gama zondo gowe chemi namnambia namna mazondo go ishi yakasida inu ukana ambe ntahunu balangwa antone de mitim firaji mitim levi mitibwiti walo yabo wawetsi wa firaji wa levi zitobye zongonizo mimi aina ndoni shonga mjoshito dami hawazabi shoho mjo hangu yabo iyonga mjoni twa ishensi hangu ishi yabano frazinu ya awwal ghaithi habanu tahiruha kama ton tahirishensi hangu ni makafiri ni mafahavalu nezena jisizo na mharaze sembisi jirio na mwambesi chao na mwamani na mwatao وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها واستهزئوا بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعدوا وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها واستهزئوا بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلوا إن الله جامع الكافرين والمنافقين في جهنم جميعا maulama ushivi walo yabo mna mwana mshe Islam ya tona yarenda ore ngwende fungu ishiyabana ngari joli marito wende unchema wadongo pia woi fahari wana hani wajua hani wauda watu kwa wangamia heze trasi ziko hansua na heze tobi ya mizirloya ishi ya uwanuri asiru wa kuli ya uwanuri bi'ani tabatun nabiyal nigam bugo mtume ham الحقوق التي ضيعوها في حق زهوانات زهطول القدس في عزمة وأجعل في الطين تحت غدا سأنزع من بين صدق الأفاعي حقوق التي ضيعوها سدى سأمضي إلى القدس في عزمة وأجعل في نطهرها من دنايا اليهود ونطلق pakati twahirishensi iyo mezena jisisi weshiyo ifori twahirishensi hatu ne makafiri neze najisi ne washensi no ana haramu warengensi hatu embachini yenkansi ya jemi pondeshea bahari ngabo mnadaba wizi uparajune hii utushinda yani kao ulemego atamba maji pamwenje wakomori watagizani pia mnadaba wongu doji jisombono chao baharadungana nele kafiri ezo nizo soboda bala maji endaba we incompetent we wizi we dabala maji yenge we mbudo na kidudo na bahaya wallahi utonda udole ukana ngawe directeur wasonele kikutushindo ni kwa komora tamba maji bodabala maji shangondo wado jisomi hono na mapozi ba udungana daonele kafiri ele
daba ile jijinga ilo ile fahavalu ilo ulungana nilo uta wada hubini wada za pone share ngondo warengele katili la we mwana nyuho bo katili bo kafiri jo udo lionesa toy wedo la yanulilie mwana machune yanulilia faiswali toy baba boko kairo hafara no wadona mu wadaza ngwaba azali wadungana lujisa mafuba danyi malaba mati mtushira ni kwa manje danyi majindu mtoshinda wanikanumba mwenche au mbamaji au mwaliba wandu au lapitadi shangele ndo la tinzi wabuzi yale wayube habeti sala mwende wa hale pia wazimbi hata ngwa hama alafu hizo ngama ntsora mbeche licha linjia ngelila nganya wa swala keli tutwa iswala mbao halafunga la ntoli yongoziwa nono aya tindi yo mimi nturenge aya yo minja kubale aya yo nambe aya ndo achima mimi nja kubale aya yo mama yamba yo ezo ntwa byenda zibizino do biutoka ukana imani yake na irumbia mna haramu ya mhidiani ya muuliliani ya mfungiani ya mdharawuni ya menye mila ya menya watwania ya menye dini ikengana chikochari daze nche dorongo taratibu ganzo chindu litsona haya lidoda bali so ujua di organize voti keli jahunda gojo shia wandu fakhamat ar-rais na bole da balajile vila mdela mbokana enumna do paro namna irobu izia zali parce que haibi voti haibi man janati shi ya journalist wa Facebook FM na moto tuweze ngwa kwa zambabo tijibi halisi wondo la yasisale za house kula hizo vote tijopa upanando wanuka mtuelewa ya ukana usiku yote kaenda hasini orli titara mbabi wallahi ti onde e chef et patron teriti muliga rumo yanviyo ngeba langura masi wanaende basi onde apa c'est d'abou ijatena ngasirwa siteno sio titara c'est voilà 5h du matin ata c'est la na sola subi tamba mo miyoba bimna ti jwa la ti ndwa la ti bitalera basi wona ka ujat kama bala ti use yanviyo c'est d'abou tete on t'appelle kasi na sieti ko wamba bititi wala bona sola subi ba kam tuwa mto twa sa shenda za masifu tenti wari pyo bana eza jirindi banwa viyo yondo ba ki 30 minutes do plus wanambia ukani yonge andi so 1000 € we awe ifozi hazi yeka dansi yara wangwa bezora kawabe wala ngwa spireo wala ngwa tosha hula wala ngwa toze sachet wala ngwa nettoyer wala ngwa tawo maji wala jauja ifo hazi yende haraka inde mana badungo jire za accident de travail haku haswa ngo sa aéroport ngabo pression inji changa ntuka dansi accélérer haraka mbeze mfani rythme kabati ngo za retard anzo haraka nandro ke kweli asumani ngo twa jiranvie ndia ilaze harumantia wandu arumwa ngamjwa mapesa liwao yapo bese ya yarumia oloteli no dibo wandu ne shahula na yo yahiba yo ngayo mashashira hano utsorenga ngiyo ya iteka irozoni ya igenti ya rumandini mna parking wa gari ranzo aeroport ngo dibo mapesa hatange juzi anvio ndo ahenta ruma aeroport ya wandu izo akomori kwa tuzelewa shabondo eleziwa we vantara we itrere ah ibona soma na kama tonto ntobezo na soma ebanu parona tijaba ntamba ekembe du memu ihauli au na beke wananku humali sansa hijauja tina uzamba kwezo ntuzijo hata abanu ebie ngibidia se empone zendin izo ntuzijo tina uzamba njani mwambie nizo shaizo ntukujua ngamtumwambia nizo yo gari wodoli hanti ba hanuranti abasayinu wandwenji wata wao wakakwa bale magari usapari asibabu do toliba ngejuza aeroport bale ampio ndo hianta ruma aeroport ya wandu kensi ampio ilange tuko bakata usiku tukanta uroondeza ngojuma pesa tukauliba yapa ngojuma ngamjoe mana eze ampio komori tsobaki muda mwinji we azali zilebe za jangu tsorekeze mali zopi wangu atuweza sebe sino wachodo cha hanti ampio abone vumwe mbabi yao shangu alibo menji c'est bien sûr watike mndu mkomori tena subuta magoda ripuli ebi aina kato wa komori wabangu ndo ataheze biezi pula ndo kateziko we emlahi da zerwezo kam jazilahit mde marke ko wa komori na kat singara nzori pose biye ba sikar sikini wa komori ba ndo katiziko uhezo haku wala mkaida mwede mwa negosieze biezi ya zisi ya uzie lega ndo pose biye c'est des de triple as watike mndo bagoda e comme nous do bana basa kusikini wa komori ndabe karajuri ezeze biye tete babe ça izo aussi je kaushiano wa bagodo asipo yero katiziko uhe kapati plan ça déjà basi mwa tu atu awandu hauzoni si de ngaba se ngaba jamje fanya madama nyobanu agena mjerizi kaptunda dauni mradi pulie bi kaptunda cho kaptunda unuma je mwana wallahi keza tupu shawa tu kana zinu CD wa komodi zinu kaseti wallahi zinu kaseti anuma tree
ya. Ada paisa fidia ziloro mwe agence mjomba wiko Germany ya vese bana keka jenda ko muri unuma basi ndio waona kazi zende bana bango dungo bishia jawo kwa dungo zino licho ezene jerke kwa mrum nyondo sisi kafia kwa dungo jisezi kubana na bonda shanyo wale waregezo kopia kaza wao wapishwa shahula hila wao wafanya zote na mdabwa ni mwede sanyu ndio ko muri mtungi ndo umeyo na mdema on abaseni mndu msho utosonya kandi wa mgujo vai utosonya takila ngujo vai na tuba yole yabaki hapo aina mbugo tomba ni mrida sonyeha anga isaire le hata Kongo aina ujonda thabu nguzo jotia nywaza wando meni ujonda hulukame nguzo jotia wando asho ujonda kame nguzo jotia bahati hapa sanga mjodo badiliana uniko kofia yoni kazo kofia hazi yo mimi la demsade uniko kofia hazi yo bayo ngejo ni fiber hemrum ngo unike peru kaniti wo barisari badili naenda ule mikiro cho udon zombeshe ayo bami na ule mnaende ndicho do edena mnaraji kama tungo mada sinu mtia chiviu no alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nasal min alhaq kelazimu yo mndu ya hisi hapa sokana no rahfani ya juzru alqamar uvali qamar bana mnati watu goda mnati watu goda enamna yanyo wainoeda wenu basi watoto byambisa duniani zitwaro mnati watu mnati wa wandu waidi utina maji utina mweje utina msomo bana le dabali nuli voti wa hauli renge zili docha lo menyela ndu swala no lambuzi auli nuli renge enti li develop na mnijibu hanu kwezi bwa tukufu na mnijibu bana le dabali inu bana mshenzi we harenge enti inu ya doenda yo menyela ndu ze swala au bana yirenge ya develop au bana yirenge ya tondu gitani na arumanyora au bana yirenge no ili adopashi ya basi yenda zungu ha basi na mnijibu emana yaka makufutiu iloda bajishenzi mtu toka uone mtu yeye misafara yinu no utodo njo michini mtu na nabiye ya emergency mtu tukao ambako kana kulindo emergency uamini fungo da hupi uadili fungo da hupi kabati to byambi za tubenu hakomori na bomye zingudi hamba ukana walau anna ahlul qura amanu wattaqu la fatahna alaihim barakatin minas samaa ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس والله كيف ولفوندي يا بارو بيراشي يوني كوموري utuambeze ngona bao zinundrabo au ntuambeza kweli shango atuamba ngami na utungu emana ntojoka na utungu kwetu mimi nduna uliliwa na mahafa bure wasawa wafungu ntojo andenti ya hangu ritsona maji ritsona mwenje ritsona barugo omiji atunge fuhanza na nyorana izo ngabanga manzoni kana fra ndutsi abo mimi nafiki kabana utamndia birashioni bana utosibitia jambe zingoni tambao zinu ngamo ndo kuzarabo ndo kuzama fitsi umtubere hamba ngemdu na jambe ukana mtumeka jambe namna hii mtume sembo ana kauziwa na itwa kauziwa na sabata wallahi ngetika ngami na fursa ya utaba za azali dai ndo ndio kina tukasifanya wale naye kana tukanswa ndo treni namna hii bana mtume wa na gazawati harumwa mdia birashioni chasiro ndo Abu Jahali wanda wakausomeza to biyambi na Bulahabi shamdia bila shioni waudu arambi yakane ko wona ndoko ebanu mtuka na masomera Arabia Saudite ni baba kana ya halali daira ya haramu maulida ya haramu atifa ya bid'a ya halal ya bid'a watuka ujauzie maulida no kutuzia ufiraji watuka ujauzie daira no kutuzia liwatu watuka ujauzie daira no kutuzia mtu wandu hifa من رحل إلى بلد يراق فيه الدماء ويتحدث عن الصلاة والزكاة فهو خائن بدين الله وانوه باتindi mahelelea kanga mbona kuzahidini yabunga mlilo na dalili mbili hizo Mwenyezi Mungu haba hizo mtume haba yotoka utayan kontra na jana biya siparisha wana malaba waidi sawa kimfa umeasara ngeke tubidi fom domdunga basi domdunga jari menyele seswa oyaka urenga rende bo malaba mati oyaka urenga ntinya irende ya jadu solisa havotiwa khatibu havotiwa imam mdu tushila tawsal ndaparona mdu ya ongoziwa ya kaka ishili atasudaisi na shuraibu na khudayfi na ali jabiri na manshari wote pia haina ya pula yetu rejedi ngodi badem shenzi woi hai ayati ndio bwana haramu na mwele bati ndio mtumdunga ni bwa shenzi ngana mwanzo ikemsomora na mihiti
tsomdungani na mmedemo afanye zo mkanza afanye nyum lidanyi na mwanzo wa mwanzo mdo subuti monongosi izo ndizo yamwambia ni bala basi ila hatuma nkuleni ni wantu makanti ba shani zimpareni tali nulija tuto nulija nda hubi lija likanti kele tungosiwa atukakaswa ni roko bokoyo mdula la gatisiwa ashida halu ashida ho aloko more weibo atuka ndo mdwa mtamba zabana lija likanti aro mashuri ya wandu likanti usoni katona kaba ngabo kamera katona ta bali kuna usiuha sino alama za mrutu siuha shaka bati mdu ya dudoka ngabo kamera hali kwa shuhulini ya jackenti yabu ya do ratongo no rohamasusi shabanu katusiwa haukamdura ndo nayi mdu dhulumu wamedisa wikadukana nafasi ya ulaladu siwa nema ulama uwajua kana azali hafanya khiana hafanya rishi na mtume sallallahu alayhi wasallam madkhashana falaysa minna wakati ratimizo universite ezena soa ihurakaunikiwa basi rambo ukana kengombo ngo masdaruddin et base et référence numéro 1 c'est le Coran. Deuxième référence, les récits prophétiques. Si vous parlez de la religion, il faut que vous vous référez et vous vous appuyez des versets coraniques et des récits prophétiques. Il demande à beaucoup kabati, je te wana jarindis. Kabati. Isorjo kamba banu ngamjwa ngamzambo hautongo. Ngena mzambe hawo elevunyi nyibo. Dr. Shami, Mohamed Shami, Mwenyezi Mungu amhifadhi amnikomuri mle. Nge Japon. Anyina gashinga dirongwao, kanyina kamtsina maji na buzirupia sijaza butija. Wodo korongwa taratibu. Weti ya madam yorongwa taratibu na ndini. Shaka wakati bokozi ngo zambeni be yaziona hamba ya numa yahudi yano katishindo stahamidi. Ya onwa tatahi wende ya jenu wakene tibont. Tibanana na mdubano mbahani. Wallahi bila habokana. Ti wono ubahani warenge ile criminali la zali ngabo wonje watuka hanza. Sheza jirindi lebialala mtukufu yangu papa na juma wahudu watukanza ukawa jokana no mji watu kotuja urandona mnani jere ngando madawa ezen kwizo sonti pia haba watatu watu wabonti chao yata firauna wallahi billahi firauna maukana namdai na maneno ndo umem mtanzo ndo ashe wastahiyuni sa'u azali roana watiti rowatate rowababa wallahi ngabo mtate mumbe na habari idungidwa hata amimagine bana sabari wala watu tukanza some maulida azala dubi abana ndezi kuna imshi yafundi habai nda somwe asubita jabo sobano amba mimi chau mrati wone mrabala ndefu achamba kana we fundi we chau bema kafiro ya kana ndefu shaka bati mbato somadini yaoneze roko zilo bontu ya edulu maneze to biambi no firaji no ulevi no mro hitwa ne israfi ya mali neze lili watu zo roko zilo yabo yadazi kabati mbato soma kada tushindo stamidi mbato kange namba imani chao utaongo yabo kwa tuona izo azali yarenda kwa tuona ize ndabo kwa tuona ize mali ainosuka pashia ngetu usamdu ya elobi era isi udungo pasha hako wallahi bila ndona jibu ya harumo ule meku kamile mara iswali une zanvi mbona nabi ukana lelo fran dobi imata shonga Emmanuel Macron ke Marekani lelo hende Russi lelo hende Libye lelo hende Liban lelo hende Seychelles lelo hende Morsi wonga na envio wonga na mapesa ngona ngo jamais parce que ngabo ambassadeur kama ministre des affaires étrangères ngabo téléphone ngabo internet ngabo iso shem nadaba mnamshenzi na kafiri urohitwa utina maji yafanya hawa inoka tutopa shamvio ezema lezonzalo na watolo mhazini kabati maji hao ndo mtava watu waswalizana siku tudala mbusi washira ho alokomori webo atomlisa sumu washira hajwe ni wanu mabaganya rumwe bwana mlokomori enkazuma jinu kamtushira maibisa sumu ya hafa uvaya nayi urongo wanayi ula nayi katira roko Mwenyezi Mungu amafikishash tsikenzikana mamnyotane kenyu watwana nyina mbaki mdom Lydia shamimi fakharibin waseda budo ikonino mitsami huli tuli do hamada gazo no wana shiwango ulo wafe mutino wadunga ulo wafe kikarsina maji karsina mwenje karsina jau wando tolo mhazini kama watoto walingo kwa tsuko ufiro wasawa kwa halafu nje nikiati ndo na tia swali oya mwambie wangu swali zone
ukotsa lila bala litsoza mba wale lokana namtheleze mntu jojo uswaliza namtheleze mntu jojo usoma ngebani wewe ngothele ulelethe mntu wahula wana yotsa ukutsina uzijuwawo banwe ngutso jirongoza shada boyentsi lo na ndo ntsa shonka namushezi amba yabo deda baidu namulishi كاكا يقولش national الحمد لا يصيبنا الا ما كان لا يصيبنا الا ما كان na lawe na leshembwani kama ndio hapa wahakum binemati ikhwana kanoma biatende kaka tumjua yelefasira efasira ukana fa asbahtum bi ni'mati ikhwana karnom wa batele kaka tumju ha karjoteleza uko josome alhamdulillah fasira kabana ujafundia abo yajasi utia mbeuso sabari wanaona fiki yule ile ambaye ukane manana hiba wa matashauna ila an yasha Allah ya manana hiba dabo kanza hiba dabo mina hiba dabo Mwenyezi Mungu akanza ni hibe Mwenyezi Mungu akaza ndabo na mtume na bombo kana kaja amine mndu bokoizi waju jantiza katutende ya nila Mwenyezi Mungu na mtume ranzi Qur'ani imenyewa mdasi wotu wajange yabo ngwatsumanzi hamaja emhimo hangu anzori do tui yaritawalia hanyimazi ujokamba ni tuye yantawalia na tumbo wewe mndu mando piranzi kwa hangu ya jani hibi endeza ndo mbani domste hanyimazi mndu ya tayari ngenti ya hangu uo wanama ohifa no funga wandu no to wandu muhazini no na ulevi na ugaspia na utenti yako 200 milliards plus ya 200 milliards zende kartina maji kartina mwenje kartina msomo kartina unono kartina mahakama kartina lima kartina ulosi haina barongo nge dobonze go alafu unomona arudi tena na mutize sambuzi wanabuzi wabaki na mutize ba mtuka utandiko ya chado bali wa Junaid nge mijini ngo na ro Junaid la tukabia plashe tsada na zali Junaid ngo ro bali azali ya charo nde miji tukabati maji kabati mwenje kabati msomo kabati unono kabati mahakama kabati barongo rupia sampanya ro reho levo ro reho tufumo opi umijini no mari wa regwat shabani sio nimwambia ulipa namdasi wallahi wanunga mfikiro ndanyi bansiri saribiri bansiri sarifu do wana hanyuno waju waju kwa bandu mkopesha na 100 miliard shayunga rengao ligashira tulifanyaza shayunga rengao bahari hiyo zefisira Allah bila ingapo wandu wanambie mfumo ra kanuni kabati mfi azalabu diaze melizi njaba la zirama sasa mfi za kai bahari ya komori ula pia basi kwa onumblozi we wompara tamantori wemba bizanfi wabale zedi bizila wacha waramase pia inde bana basango onumblo ambango anzu ende alo we mnanfi ende hata Dar es Salaam hatawa hafu watawa walozi watawa wale zabari ezefi habulie bahari espace maritime ya hapi irengwa bomalaba arengeza mvio ende gutozi anti hapo mvio ilangi obala zile razinji ebo bono gari mba toshindo lilibia ngejuze mvio ebanda bomlo na hindi izo mwambilo azonga mwambao banu mndu hachange banu utsarungwa kila bangu fanya ndini izo majanvi maviho mavushe mabuhu marindi pia kwa tuzijua wangu kwanza tibala watu wait timona hawla wala quwwata illa billah watu wanika inubasi inde mbarugo yabakishwa komori no wengo unu inubese no wengo ulono wa komori bese bano zitwa za hanyu wa komori wakila hanyu we Razit Otso mure basman merati mwani undo wengo ulono wa komori bobo aba habo na town angi dabo hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa billah kangi bana tawunu ndele daha halono wa komori abasa wanu wakati mtu ambakana besinde namna wanu waliyo bese bandira namna komori waliyo wamu wani wamfunguni wangu tsohiba hilo da sera uogo wako wewe namna hino ototo mafura nazika bati servo yale ngambakana auze nyongo zao zipashia wanu kwa tuyo lokaba nsigaro no bairuri ligarundo bamajiri ele ngaru karundo matwabibu arangalia wanangu wasomao inde undo uwanko ulono wa komori ende madaha haya lono wa komori abasa ngentso hunu singaramina ja fikira za sumani sisi ramina tayo undo uwanko hawa abasa wa komori wanu tsaona dunga ntsoka dada arwa dada wana nunga dada wa waili wazingarane namna
Sekarang cara dia ulah dia realito lo. Mtu mshika wadungana. Wala mwana wala video gona nai. Kawatso ahimi hata wanazibara wabua. Abutso lo dingoni hoiba ahimi ali dimnari ala tale watu wanazibara ngochukua udangusha msinde wa. Alika mwanao. Alika mwanao rokamtsona robat. Ambon. Wana midu tsawo ngochukua shenyu hayawa. Ay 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 ay. Agora unu mezi uyabala emtho babaleria lingetola uhula bo sayinso aroro fungatsiwa mangalawa abali wako done solo nesemali anikathi shindo gender oya imi atale mwe midisoko choka udagushabo bahe wo ulodingoni sababu irukati utawo kaba bojojo bile abatata ko choka udagushabo emidio ile hata ile jodi goliba mbona akoke bana basayiru alike video dazila nduko mwabiadi wolitsosi watsa iloka bliona ulijabo tsukora marongo sha ikabla zimwike akomori ge video basana ujo par sam nombre mentionné dans passo chez toi angalie ke inti de leda lono wa komori obatollah farungu no bairwali ngena bagari ngupashi ngodo ihoyanzao ngono bangu nguvayo ngono bamwenji ngono bamajiael wingu msikini yoni indeleda lono wa komora basa anumde mwanazi ezitwazi euha enaziba kiboda haju ngotsoba dazire ma president pia walo les envieux ona kana ila yukalifisha onda loteli mawandu na majeshi na delegation mtwenda loteli numlija ebanu mlimkauta hindo ona kamfana ko hindo ebanu nkopta ko hindo tsikabjari tembe wanu wandu déplacer wandu waru mamikataba ikaya ungari ganya ngamjo ganye baturi ganya chatido todo pashia basi envieux yo toka irozoni yenda ekanti arumeze parking ntumbili ntundaru ntunne envieux yo quand il est là ya bwango mbezo kamiju seichele mapesa timwambia nukanga mdo parna mbio kana 30,000 euros weya e parking ya envieux que tu sais que mbala envieux mjamgare parking ya wantu les envieux sur duniani pia ebanu kamdombo wao ezemalizo pia zijoka zitsongeza mkanali kolizinji terezinji hazizinji mashirika supermarché mkaneze ezenoko pia mkanizo chakabati baindo iliyo tuna manga mwaminio haya ebanga na minio banataba sawa ngona eze terezi fanywa onda zipi eze ndia zifanywa onda zipi eze dodaniza uzie baharize sananga ale le longu swalo nda hopini yode de ndungu ko ariba no ra isingwanzo ya swali nda hopini banako ebanu junaidi ngojo subuti kweli ujibenu webo junaidi ujuso mhono ukehama bala ngawera isi na ruko kadhabari alafuna mumwene tena hiyo ya jale yote na amenya na reswa ay
Il s'en fout. Il s'en fout. Ya ukensi yangu ngabondwa fa ngabondwa lunanza ya ngabondwa. Il s'en fout. Katina hata haja. Katina hata mbamba haja ya ndogo. Sha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya abunge mwambio ni waniokana. Ni wa baba. Ni ba notable nyondo ndo mijini. Wallahi billahi. E kam jojita wanyichi hatowana no wajuhu. Waudu wakati mchukolo ambapo wallahi riparo ambiwa zoni mtudo fakhari. Anima za anu pia singar jo fa maudu. ما يتيجي قريب ونحن أقرب إلى من حبل الوريد يجو كده ندفعل له مودو شادو وانا نواجهه واجوكا وجوها وهندين تيبوكو إبابا واندرو يهوزي وكاباتي شيلو يابو هاوكاو يهوزو بيا رنجي هابا واندرو وانا هيواتا وندي يوباس يوندي والله مسكيني هوا كمور مجي الله بالله أبا سكن لنا considération ya notable irede haka kairi wa shonje watu wanamjira hani notability ya komori riwone ze notabilité wakaurongo wakausubuti waremembuda wafanya chao stabilité iliyo abasainu mezi basi muda baiju batole na emea vanu mkofanya adamu ndi mwadomea mke wa mezi mke wa nafiki antoshalehun hamdu mdo atakatujwa hizo somao hamdu wendo contre hizo Qur'ani haba hasbunallahu wa ni'mal wakeel fikum hasbunallahu wa ni'mal wakeel fikum wallahi Mwenyezi Mungu akaurongo hamba الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لهم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضله لم يمسسهم سوءا واتبعوا رضوان الله عرودي هم بمنزل سبحانه وتعالى فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد كم جوشي لا يزوني mwambia waniba amushila alfa blonde ngeni mlahe wa komori tsona maji tsona mwenje tsona msomo tsona twamaya tsona amani tsona manogo shadudo agujhenda yeswati Junaid ngawe mrulo Nairobi hajamba banunga mmone honai shabu maudungu chonda ikoni tena mna yobo Junaid good ko maudungu chonda ikoni wajonda hurengo hureme koti na bunga directori wa bloke ya kwatina mwenchi twamaye na mbuli mbamwe njene mbabi ikoni ba waudu zemfirila warungoze eze shughuli zinazo pia zinjizo ikoni shindi yini yomo de miji ya bahari kakabati maudungu toshanga hapo maulida karlindao bwana directori Junaid très bien yode barugo ngamuto sobo Junaid wewe rajul wanendo naino kwa wadudu husifu rarawa ende Junaid kamtiani ngamidawe badawe na beluwari hitwa wakama ulida tishamba karnaka ujandisa paka belu haja ngari moshelezi saoni kabla rare jaba ya kana et manifestation ya hatuma urungari ya fanyo nation pour la première fois ya fanyo nation il a rond-point bo atukufu nation il a rond-point weikaya we magari ya juka ubirabo pia iyo ngari jo wone handro nation mauru bo atukufu namje hawinji harumwe manifestation namje msikile mwana msho hatu Fatima ngari jo paro wasari wambedwa Mwenyezi Mungu yabutule masahiri azali yafanyao ngari jo mparani wambedwa Mwenyezi Mungu yaranga misisi azali ngari jo mparani wambedwa Mwenyezi Mungu yahifadhi nchi ya hatu yarinikeze mvuza bwana naye Mwenyezi Mungu yaritole haraka haina mrusaidio azali riwambe Mwenyezi Mungu kana wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqaf ma yafikun فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين ريرامبي وكان واوحينا الى موسى ان القي عصاك او وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى القوا ما انتم ملقون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله سيبطله ان الله يزم بنبطله مساحير اندون ويرنداو
na mwende nyiwenyi la ila mwambia ukahata mpaka de abasabo la ila uqsimu billahi alazim wallahi bola ila ke uhuseta habu ya wandu cha namnisami bati diwasa namnisami bati diwasa enga mona wanu otipe ukamtua ona nameni moneseni robo atukufu enga mona wanu otipe ukamtua ona namnijibu yabonge ni jwa humlahani ngamona wanu otipe watukufu ukamtua ona amona wan tujo window bi ngabo wadani ngabo la ngabo arshmeti ngabo amidu ngabo ziko ngabo marem sedali kamali ngabo ila arifu ngabo wanu tipia buruhani ngabo ali ngabo alisha sufijala ngabo elbaki Uthman Abdul Salam ngabo nto warambu wapana ngabo Mamadou ngabo Sami ngabo Munyibaraka ngabo Kiki ngabo Hashim ngabo Fahami ngabo Abdul Wahhab ngabo wanu tipia ngamona wakaptwa wanweni mndu akanza ende yake president wa henti wanaina mndu akanza ende beti salami wanu namaone ndo haina mndu akanza ende beti salami haina mndu gena pla haina mndu gena jao basi wanu woti pia enti irengwa ni fahavanu ni mshenzi hairenge nguitafanyo wadaza walala wanu woti pia na mwa enti keti irenge kamjifanya chako chifanya gebo ya rengwa ni bani ha hobo ezo fanya ondasi wende wa mangari ya wao woti pia wa mwanji wanu illa man rahima rabb inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wimze wangu mzee Ashira finja kana mtambo wanupia bwa tukufu wanupia bwa tukufu na maonendo tawao waupia haina mtungu wanzu ya rumenti ya Komori na mdu wao nando tawao haina mdu akakandida haina mtungu wanzu ya rumenti shenti irengwa ile champagne yangamia wadaza pia kama buhamdo ndato amali ndato azali angaribia recevoir singa sina plan singa sina jao hizi mungu mononi wa alaysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yajzahu jazaa al awfa ka erohogi oba imani ngamjomba izoni aminiyo njamba mndu yake daika au yake mtume au yake sahaba sha ngamina haki au hambanti ulwa wanti fungwa nti hibiwa nti dara ulo nti hangu nti twajali nti twarum ngaruka utaro fanya haziro liva emalene azali no wana ne mafaha vali mzingi za wadonda wadao onjaro mwezo letete na zozo pia wando ahutwa waswili profiteni jilioza deni wana wahundaze baki neze BPS Komori sina mwana hatu mwana wazuki wahe mwana ma la Saad na mwana hupara maisha hariha ashindi usiku leo munatukuzenzi ya hatu haina wanzu ya sijini enti ya hatu Mwenyezi Mungu namsijini anzu ya itukuze Mwenyezi Mungu namtukuze nuranzizo khairi Mungu namnikerereyo nuranzizo shari Mungu namrejezesho haina katiri dofanya zi direct za hatu namdorishe leziza ndomba dua Mwenyezi Mungu ya do wasilisha wa Komori walo bonze wa wasoma wa wafanyole zihiro yasome so wana waroha wasome yabe bahati njema waro bagondo watimize wa tuhunda Mwenyezi Mungu jwani ka bahati njema zinro aje kamwa benze Mwenyezi Mungu na ribe akli si andu wa diaspora rido joza lazima neza tu lazima yarini ke tawfiq yaribarikishe misafara jodo henda runda no waswili yaribe mali za halali yaribe tabia njema yarihifadhi wana yatobeze tabia mbi weka yao izo kezi continue Mwenyezi Mungu yohangamiza watu ujuka uranzi za khairi Mungu namnikarero ujuka uranzi za shari Mungu na resho
wandu walone mala ho ya Komori ne magari ya wandu neze mali za wandu neze dhahabu za wandu ne mazamba wandu neze mbe za wandu ekanga mfanya ndongoza ukana owonyeze nyumba hizo ne magari yao neze dhahabu hizo neze mbe hizo ne mazamba yao na mfanyo masahiro wandu wanu wati wasuli Komori wafie manga bahi Mwenyezi Mungu jalia jeri hunde makaburi ya hanyubani gamrengao majumba ya wandu mdolala mfanye masahiri owenye majumba ya mguya wajuse Mungu waja mwade waja ire hawati parojo jaiho wafemanga bahi Mungu jalia jeri hunde makaburi ya hanyu nyinyi wandu mfanyo zeno hizo do azifanya ho abantu alokomori wajoto unimani ya wanja nimani na nimani shaifo mdombe ni wanukana haina mtu na chani yani mndendeze ekende hakausa no ili ndende na yani profit abantu arengoma liza wana mayatima ngabantu arengoma ali wandu watwe yabo ngabantu wapuya wandu mazetwani ngabantu wapuya wandu majini ngabantu wapuya wallah mimi njaka ujua wallahi kena kaujua mimi sona mrozo ngula bala mrajo hasi kwa kuendeza shamimi wallahi ngamzunguo wandu ele ndo Fatima ele Maria madene kona alolo waldo para fakhari mangana ndusa para fakhari wode mwana nyado biwo wana avumbulia fakhari yarade wode mwana ba wotsikana ngumani damina ha ewa andu wa watsungo hamba abodo kwa malizo ano wallahi tizungu wa wandu wenchi wani uzungu wa wanu wanu sontra mareno usekuwa na abakana uwa mdukadade ya togeza wondo video nipuli ya wana ambata sisi rifanya jauramba karna ula wabanu siripula njau nge mnguna hangamizo wandu warendozo ngo hizo wayeuso wandu wamenyele wandu maensha wajuse wandu muo wapulie wandu mazetwani wafungeze wamenyeze ndola za wandu Mwenyezi Mungu na wangamizize za hao wandu wende ukaza wandu mabawoni na ukata wa mdenda one mduramsi baheni ufanya ndongo ono ili yarenge shamba au yarenge arudhi au yarenge mali au yarenge zinyama mbe na buzi za wandu au yarenge dhahabu ya wandu au yarenge vaula wandu yapulie mndu majini na mazetwani na masahiri wangamize mnduo basi batu sirilo manga nguna nzejeri hunde emakaburi aho wandu wao ndamba besaji wabano wakabano ejawa uticho asuke sikarjanda mndu nayi mdatirande nayi buri shamda jamba nguna mbeni mdwenda norerea hulele fu le mwadi endabango tuenda wadi ngojo wasuliha salama yode fasirokana Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ard wewe dudungano ne fami mwende wasulishe urudi uhifadhi wanu ngamo konfio wandu wani fasirokana rihwesa Mungu amana na Mungu yekali amana shite konfi Allah subhanahu wa ta'ala na Mwenyezi Mungu wote azadi habari woni kwamba nyumba utaula lango tono mbeshe ancharijo ibutulu banu baba nuongonzo ya jarenge nyumba na kuntuta tukanda da hobi mwabia we baba na mwabia ni bende chao ngotona wandu hunu wabwa bila wangu hezi hunu banga bantu na beshe ndopi banaba nke chao nyumba ngabo mndu ezabo afariki adwede filme nyumba ya mndu achi nyumba isaiju hata inu banu ngotena unanu wafanya hasi hado ifilme no film wandu wala inuga tuko vesa airoma pesa jatu ndu bale kabati kaja hula ate arudi mndu wa hafunga sina besema hamira rubana hafu ezabe sema namkiroke munye amsamihi mwanamsho munye nyumba hamsamihi hadi li hata to hiyo msiri ndio usikane dana kono nese nyumba na baada akafikirika bala hizi Allah hitim tubia usiku hiyo Mwenyezi Mungu namsa wode mtu na mwa registre wana pulane mune nyumba ulo hunu titemba telefone uposhoni wakati la hewa nanokia tire mebala tizingara chonga hadisi yo mzenge bango fikirije tamba hey tidwana ne mru ata tende tikawone nyumba ti undu ila tini swaba mdu timize directeur nuban Mwenyezi Mungu ajouli bando wanti se Komori kheri na angalia wale Komori ranzi bangaranzo majina mwenje na msomo na azali enda zaho shana mtikubali nyandu mdo Marseille baba langu wanzo wajua ndio wadurumia watu kabati za consulat kabisa hitu singaranzo majina mwenje na msomo na unono na mahakama kabisa musali consulat ekartuyesh ngari lao ngari no zengo za president ngazifanya no manka na mwende bakari ja uvoti kuna ule mindu tamba kuna uswaliza la kurunevu owalo Marseille ke kwa janeli hamabweze ba kuna ure mindu aho Marseille ke ule Marseille ngojo rumasa yo siyo bwazali hata habari atufanya jo arabu baba kamtimizi wa sababu yanjia wanamshango wa minanga yao wanuka donjia wodharau ndungoza tumbusu amswali mtu meni mwambie ni mhadisi tu ndio mlahani dawa no ngebano emshenzi wo ihafu
zijodo haba wana darasa banu mo planet rondo mo la ana ba mto parani wanu kwa tsugote habure bro na msali mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad alayhi mbudo stehi izo ojirana haho boko katuhanza bahiti mfanyi Yesu mbuka dufanya ndongo boko utsocha unje ufanye mila boko yoti aina mdu na doste atwazi ngoma kana votre liberté commence là où les autres s'arrêtent basi sikanta mwambia ni yokana ngabo mdu msudani na beseba le mzima tijimu Ethiopia tijiba la msomali e famia he msudani ni mwethiopia wakaushiliana swafi yani uroho yo hwantiza owana hahe hawazingara ata oskuila wala bese Nigeria mfikiri oskuila wala hapashia hende msafara ola ulono wana wala hawarenge hende hawarumusa wanawashe wo urino obunguziwa mnahindu itijo depase ajorende hajeze TGV hende hawo harino wana washe wala hapuwa wana ilime hawa awalat nabala iada ya fabila o kwa jakubali ila alkhitan au karumu fiqhi ngao hadithi ambayo kana idha altaqa alkhitanain wajabat alghasl kwa na nyili meoa iliwa onana abunge bidio mndu ya elele jinaba kaula la urenge point za bure bota wa inane waona zitabiri ya ukanawo bacha ndo wala wajawano ubu awu aro ada watu wadesa kujua jua ujire beba maji ka bainge tijinde ni eze ndrummene mshezi tsokomelana ya abunge lazima mndu ya ele yode fasila idal takal khitana na bwe fasila bo mrumme na mrumshe wo urino sha e maulama wanjia muoni wamba mrumshe yo urino ekange exige o ekanga mbaindwa roho akubo konge jo tongeza ya do hisi haku yabo mrumu zambabi sino ekamrume oro habo ngutu jamba beza uje uzime baba njamto banwara ujo doli ba ndo amena mje yarak batagil si ha abunge olamru ya hentizi wa wanawashe wala hawabali ya hende hende hawarini wala jabala papa amalna alkhitan ririno ha yo kamna do hisinogo ele bi amdinani ça va amtudas ndino abo basi ando manyu watu kwa wafuliwe madaba wa atakabati ujo hisinogo ezabari yakufanya zo zo tunu zisami mwini kama ndo ni hujibu ngam jotenge dabo ni hujibu za ubwadi ndide ranzeni timizele swala ni baada ya buhinti bwana wala hadaza ata usukuila hakaupashia haranti za wayo wanaba habalo wana wala hende awabeha arumamdu sala hende awaremme matrase una made ba Nigeria aremme matrase atinditi ana ile jaza bali wala ha ona warede wale mazono wade maidini aba yode ya hatu wana watu bana kufanya nje amegosheleti watizo wana hangu wabala wande huwarini na wao wanawashi asina unuzisa bahiba ngutika uliba haina mtu na bakaru mzeli limiti za ngamjibu mwana she wangu nge notable ikayo mazuki wao hodwa ni soma aromba mungu yaribe musoma pour la première fois bwali mwanashe wangu uko unistehi wewe karibu nami haku ho jamaa ho wanzani rana madagazo no watoto wa ulo wale wazijuondo yakidi yao na nisamihi watukufu bawe mwanashe wangu muikoni ezaba rumwe mila ngemndu mzima ekemila ngwazitehila nao ngwajitehiyo
abonge jo lazima nimsteheke wende ngwamba unongoza hemila akam Mwenyezi Mungu abada mstehemila kenge ambao lazima sheka notabilite ya umezi ya ureme yakoti itwede notabilite ra juhara ona wa baba hatu na wajomba hatu wakauangalia zema maslaha za dini wadafie wana hao wadafie mila hao watowe ze decision shawada za wala leze to arabu ando ashe wa ila banje aina to biyandi zilo almu miji atu wato mdo subitamba izo kazirendo eba ngo fanyo zinu zonti pia yote ndio ndio ndujiste ingajo ste hilo basinga mwambio mwanashe wangu ali magari amandi sobo agazo ranze okana uono kana tendeti somo miswiri sikaba sikabura mpira ebana ndio hobi ngon sainwa mkauniona sikabura mpira wallahi unumda yunuti hundu Morris umdayun sheli ya Morris sikabura mpira tikaenda shioni unuti hundu Egypt umdayun unwa Misri déjà il drapeau ya Misri chatizi yo mpira tikaujua yontulinda jina ushetwani ya jina mbebano okado mpira wa mdu ekado mpira wa mdu mimi wallahi tikauju tikaura mpira ndo bako emro amado wojambe no hakubaki ajani won tiranti tende tanga mila miswiri ti somo université ti somo academy bali humadi mangoni mo wandu wani some histoire ne tarehi zuki wangu fundi wangu usufaidi mgungo jo mlibando baka unisoma na unikonsei tijanga mipari aliwaidi wanashwa hawadu wanashwa hangu wanzani wangu hato wanana shwaho wanana shwaho ngwa hunu wanashwa docteur maître Amir Mwenyezi Mungu na wahifadhi baoni stage ndo kenga go dumoja honi mimi ngoni mwandu ko paroda honi ni zuki wangu aliwaidi rende hapo basinga mujibu direct parce que wem na ijana wajite buriye na izo zontipi lelo ngabo zenungo mwanadamu muatwito patriot ya bidia zihunde gebidio yani kiwa amani na usalama ni mdu yatende ya enti ya protegewa yo de sécurité de stabilité de épée ngabo polisi ngabo armée wa défendre aux frontières na izopia ngabo polisi na zinu zontipia nanda mnezontipia oandwa wontipia wanene hawezi na makatili ngwa tungo ufumo wanyanyao na ufira na uhiba na ulanya izonga msichu wao kabati ntia ulemenguni watu kabwiti wewe timu ziwe njaparisha ukawa ufanya witi bwana madi njaparisha na sifambiza ukana we mwiti au mpira njaparisha zishia hizo wallah njaparisha zishi na ujua ukengo fanyo hazi yabo wakemdenda hibe gari la douaniche nteni tubeba langa dobi won ni tubela ure mwani mzinga pale namna ila udaze madagazo labani yaho au mwanashi wao uzuki wao watu wala ure mwamagara mna ila na ilo gari koko atadaba litsojo jojo bala bo masihu tali zingare mdu wale address au ya wala le bonzami wala mtu tele gari tilo gari jao na mtu bali ya jao tram lifusa za pinawo mdirenge esa ngo zajirisi wani yazali na beruna zida zitango za kishenzi za kina haramu yode ya tongeza sha udoka tende ti somo misuri ti somo university ti somo academy wallahi bona hajati parazuki wangu fundi wangu faidi timbeshela marhaba ukani somo mahezanti hende haka provisory tena ho lycée bokati hajati mshukuria wallahi billahi mengoni mwere siti ya hangu na kaurenge meilleur élève lycée ya Moroni izo conseil za faidi wala Mwenyezi Mungu namdivendo yambarikishe ngabiyo yo hakia alo le mwana msho hangu una mwana msho hangu maisara wallahi ola nsomo tena mahezanti ya nsomo shingereza tena yeme ngoni mwandu na wana wataratibu babone ndana soma hakada ina wanasho watu ufu wa ikoni walipa tendeti kufanya mhadhara au madrasa bala mwanamsho hangu Fatu mwanamsho hangu Aisha madaso na wala utipia basi ngamwambio tikaupashi yango juu atohanyu wao alhamdulillah ndo kwa mairuani roha tu roha almasudi roha ona marehemu mzee Hamadi haibala hobo koni wanzu yale Muhammad Ajuma wanzu yale mbayi ndo abo ina twenda abo dobo trace zencheya ze chai wo ubuwe ze rovi bo mtsanani maila zile za bisiwa ne maile no mtuza na zile miyogone ze pia lida oya mala ya tukana telele shahula bashande rija jakabati mbayi ndo hula parce que mbayi ndo ukashindoni kabati mwanji kabati maji emdi arumenti yo mhamijino
mna sikungu sopashi achari ulili aina ile wangu sofungu aringa bondo tunamba pare basi kapati amani aina wasungula wa mndu wafumwa wandu chao andu ambao aliswali hapa rozifanya hazifanya ngena mwabeze nje mazali swali hazifanya baada hawa wandu 15 madabala ngena mwabeze kabati mndu ya jabanu yatimba nayi amazali wallahi ke walo mndu ya jabanu ya yengwa yatimba nayi ntinu ya rumeti mami amazali ke kweli bomana damu isilamu wabango swali azali da ina habari zanu wazirenda o ujusubuti mde amini mdege mswafu mabi wallahi azala voti wa wallahi azali ngwanzi wa wallahi azali ngurumondo kabati mndu da nyujo subuti azali ujokana ngabo ma ambassadeur ngabo ma ministre des affaires étrangères ngabo kata mwelezo mpapi baunji ya taratibu yako ahwe mana nweleza oda wanji ya taratibu uko jideburi waju ekango ile zozo ngo zahusu o ulozi na sila miufura Allah amwambio ala almalai miushukuria hapo ma protejo alozi mfanya bazana ngo zila zinifurahisha miujibiwa miu emeba lekati wanonga mabazo ngo zahu ulozi mprotejo wa jopa tu njoba hamadi hafu barini wabiri melia bo imsamba sahafu wala zikwangu ila de famille bakara la bala watawa pia kamina wana maonjo wa fomo barini ade wala cousin au kamba yangu mada swali ye mbaba ya ali waswali izo pia ila tawandu barini wa fo barini la kapomeli ziwa wandu weze bahari kabisi protection kapati izo zonti pia ngebanu kweli mndungu somo tijaya njarumwa bahazi ni sidas abuga ya aeroport watu wakatsomo dinto njarumwa babahana titati zangu Faransa shabani shani hizo tungu dabo wananyu homa bani hanyu walo wando wahiba magari wafanya bordeli watuja wazingarwa shababa le mizinga wandu mtsana bakana dhairu ambingu watu fali lolo fana shawa ikwani wajiwa fume warelezire wene namna ila ntukawona ila arifu kala de bani hanyu na hizo pia zinheza utungu après kapati mso kapati no emdo ina so mtu kutorenga vio ipashia kartu paris zena tija ewe ya pashia bela hindi parce que msafara wa sambi wako elimzima uoneze afera za Doha utunjia basa tununja moleteli yo bali ya waja aina usikonzo swalisi ewe ya vote wa imamu ewe ya rege izole zenongo na kantana behende yabo wallahi kezen wazali ya zirendao nezema alineze milioni kasi Faransa ni si tijida hubi hunu pia azali utoja hula majumba basi aina usiku kutopashia kabati raisi wallahi upashia ya pashia kado zinja mazali na wama raisi waloma tajiri walona mvio maraisi Emmanuel Macron ngurongo 13000 euro azali ngurongo 34000 izole zijulo o ngaba ina hali kamtoto kayabo ni rempira na kama yor joueur wanu wana so mtwa baba hangu na mama hangu beso watukofa basketball kwa kompira na kaura wallahi utoka ulisamba hitu shaziumbwa na ndena soma yabeba bititi na dana hunda ntina utabani njendo irudini vahe haufamu ndio nikwambia Mohamed Ali Swali Mwenyezi Mungu ajala younelewa Mungu nambarikishe Mamadou toba hazamba bahe ambaba nuwe enda somo haja wana shewahe pia wakauto hangu no jana wafanye wewe inatupa romo na wewe udaidi Mamadou eke harenge bahe ndo arenge jo arenga shaula ujewiri no mro hitwa no usafine ze tobia sasali ngena mpuli azali yatilwana na magardokoro na Mamadou au Hassan Hamadi au mwenye baraka mje mmone ekazali ya tutondola jamhogo wanro pia ngwa jambe dabala uparo ngam na ndukata obese uparo nga jao afana jalil muslimina kalmi yeye mana na tunambia ukana ngwa tsaini tione sa foto tani nuban ngono ndo wanu tipi yaban babunga mujibu hatartib urambu ya ukana wanu mimi tsaru maparti sheka de babinu karadhi babo tsaini voilà salim ile foto linu ngono ndo wanu tipi ngabwandu wailia bwara rubano ni jobu Amerika do shivina jana atana jobu wajao aina hali mzee Ashiraf Wasedi Hashim quand même wahimndu ko bese fahmingo atukana bairumbi hapa ya Ased Ali Kamali wadahani mdukata wanu ngwa wenji banu ikayao kwa tijazali homro hitwa ho widi hele darao engo imagine mndu yadomba na mwapare waje wazine na yeye udwa kana mndu kacha hundu abotili ya magari basi wanoka mndu kupashiyo harumanti rumanu wanadamu wanduja wauzi sokana omsafara ubiriji eulandahu eze faida jo hunda indeke upashi
plus ya 200 milliards chaque tu ambia emergency mimi kama tuko tunaambia ukana tuko emergency parce que emergency hiyo ngelazimiro onekana ezenzi yange zifanywa eze machine za usu ya agriculture ngezifanywa eza hulu ze protection na protéger bahari na rifanyiza ngokata mathalan nari wahezo leteli na rifanyiza autorutu na rifanye ngokata shabomba mahala bajo pizza mnanzia ifo ya tinzo mbuzi na mparo wandu na jia swalize na jia fanyija ende bulo na akili yaona ukana kabati ngogonziro hama responsabilité yansi ngawe na mawaziri ngawe na madirecteur wao pia nganzo ulo eshiria na control ino akazi azalingo zifanya sanda hivi no wakati wa hepi yangu to ubita haruma utotaba hanu walo wapamaele na majaliko na ngoma na maruto jilaliko hiyo president huo ngabwezi afera so bonte ngabwezi afera so ndani ngabo protection ngabo jao wangu ulo wafu kabati amani bonti juu kabati mahakama mema bonti juu kabati msomo mema bonti juu wanzu yasome ngodo bonti ulo mwade ngonzo bonti wanzu ya ule mbahi ngodo bonti wanzu kwa ula nao wanzu ezinguzo pia deborde yoyo wanzu warengwa ni maji wanzu warengwa ni ele no mathalani warengwa maji mjini wanzu warengwa maji vezara ka u demander edi u vezara ka u bitepon au vezara ka u timbe indini ku u harake maji ya tuja ya roto mji wa kamili bainge ni wala waridiwas ikoninga mkobana na mnayi nubo wa ikoni wenga wa ikoni wali kamtina maji kamtina jana uno june idingu do jijisa jamba bala ide ya randi hazembiko june ide mana to shindo mnikani mwenje arumwa mahati jikume arumwa mahakatha yalo yapo emana to tolo hindi parce que incapable quand tu shindo gère et ma pesanti ya orden enda hulia abari garije mahamnik hizo ngamtitwa yakana hina director uli hapo abo emana nwabya wada we banda ntoto wa wizi waho shako jidoburiyo yabo ngamujwa ndo kwawonza ujidoburiyo Allah shanga unchia kindini wala tujwa tobia mbieza tijojihana muo bana fahari makini fuja alafu lelo ikoni kama ndo hawloweze fisa hani nje msianti yabo ziole entwabiri mwambe Junaid ngujare mwakoti emana tuna mwenje ndi ikoni na singa liba ungarifanya ungarikata aina usikombo jojo mweza tumu ngarijo kwani saa tetu mu kwake mwenje emanu mwaba nti pakade mweza tumu basi mdo na mofungu anga bora joka na maudi nyika mna ukana leo chao waudu alikoni emanu andwa mada wanu mumdaka mdre hai hapa sa na ntomba unikomba ministeri au kemba president de l'assemblée na be mwana malumati usikonjoda ihongo joda ni bali aliba hizo gari nibo ribali sile ki walumati twani mwana dana mwanya nya fakari zo kiwahi manzani wa wadoro mpira na izopi kamja hunda hunu kamtoka kaptina ndugu mwaki bwa mérite mkana ministeri mérite mkana president de l'assemblée mérite parce que kabati mjiulo na ndwa soma madani kabati mjiulo na ndwa himilia azala madani ezili mandas amondo wani komba l'hôpital boko ma infirmier ngwa jojo hapo ndo aezele ba yabo kan ko l'hôpital komot abange mimi evaluer mlonio evaluer ya humsomatu owanzu ya jidalilishe nende yafarisha mimi njaka hamba ukana eligiza wa ikoni walienshiyo owana hawa ulawa hafa watomba posto ya duniani mtona mweje mtona rongo wasa wafungo wasa wadwamu wasa wasurumene ebana zali banda yimu ikoni ebanu yakoranza lilogiza ni sona rukaza tuambia kana bodo fanya urengeze udoni konza shunga wala mpamwe baba embaire wili wao baneze neze shuli neze dino wado ndo walo wana zinfirature hit no amenge mimi owanzo ya sujudi ya zali nende ya msujudi owanzo ende ya mruku nende ya mruku shami mifakhari unijuo tika ikoni tika ura mpira na hoenda likoli na shioni tawo tuambie mazuki waho nwabi de mazuki waho nwando kwa rusomo misirini na marehemu Said Hassan Olafaru mwemenia ne mwana nya Said Yusufi waodo wandu wa fami wanisoma ngami pari zuki wangu alwaidi yo unanza aina baruko yalo yo ni para tikaura mpira ti uranti nende na some tiranti tende ti somo basi yabo kabati mba mndu intirozo mabombe ya betantini ngabo winu ya ukara chama deuxième tijima ngabo ne medai on yakana mi na renga me yerbiteur armo océan wakati yo tita hamorisi tita habushin des équipes nationales abato wakati kwa nationalité wakati 98 ikawila zimuni ni participe njeni wone coupe du monde 98 ya ambao coupe wa residera shinda rumo comme rendo morisi izo kamsijua we koni ba ma photo les opi shoti zira tsabani na some ba hibore na kausoma ngabo kipi ya Egypte ambao Zamalek ngabo ambao ahali wallahi tira tsaneze kipisu shanto dona kana titola nje some wani zawa to namba mpira do uko za desi ya jali basi apungia bisikantana mbebani okana banu mimi ntsonga jawu ndarengo hazini timida Mwenyezi Mungu na wati somo embabina roche tibala diplôme universitaire tibala diplôme académique egenja soma ilbo ekede zazifanya utufanya tikausome sokuoti yabo we muikoni Bakar Abdallah me haut cadre wahe telecom Umar Mgomdo lazuki wangu olazuki wangu la nuvomba bahangu swafi
shanja soma ngo za posto ajojo enda yansindi heja shareti yabo ni kensi yabo mjomba wangu mara mgombe sijo kaba sanga mi dhamana mhu shati zizia abunge abatsikanza na behiri mimi ntsina umani na mndu vanunga bondwa ikoni wa manao ambao ufaharicha mimi ngamaniliwa ndo ulo wa hafa wanashi wangu wa ulo wa bure ne magari yao jojo ndera ya renge enge ulo wa fuwa tijoli ha ebo wana nililia wandu ntoko watu wange juza wewe mwana mama mzani wangu kama nzomke na mweje ngari tuka ujari tuwe mali ndera febari nirilo wanazimfiri jabo wajua ole baka bati mwanji ngari joka ula mndwe madzi no ili yari nikemba pare na bwena sundo gojoya ntojo tola nende na some yaniko bidike fundi wangu hapa sasa faidi yake nti bahano nende na dota hano jano mnikadane mdane mtupsha mwana msho wangu maisara na mtebanyi de mwanisoma mnisoma maizansi amare mbaba hatu fundi watu msaisia Allah ko bidi mkenzi wamadirishi fama il faut plaisir kanga muona bolo domana wahe coopérative ya hawalozi wallah mimi ujibi Allah iladim mimi ujibi amfuka mwofusha mimi njana ni nyambi nyambi yoga mjifanya ndo fanyo ni nyambi totopo ikoni jeni ndo ikoni kabati jonto dono baba hangonda okanti wa mili azali wamfanya kozi jona bomwa bazali haka ikoni daina tumani bomeri na waona ontipi alafu ntiparo jomba kane banu wanu wakaulo zabara ewe ndo byakaenda ende fumu ndwana watata hatuna jumba hatu watokasi hama bombo magari na mwaringo wana muonye magari wa mwa wafi iyo ambi zabari majama kwa ulifanya matarao shanga mtsika wandu mizinga msio mjini hatu mwede mafumi wandu na atamba mahakama mtufanyima mnungu embuzi ya mduranti ya umbasi iwolo kamchuka kwa utungu wakutiwa mbasi yangu iwolo embuzi yangu iwolo alafu nda sisa utende tisomu mimi hanza mbe swafika mdu asafiri mbe miujibiwa azangu mitilo safiri andejo shindo zingara mbe nini ivunzi bazamvuza hangu ziko mbuni zinchuliza ukane kamdo mpira mtushida ni puwe ngamshida ni dembio ngamshida ni fenta mshida ni dribble basi cha mimi mvuza ukananda dozikara mbe ido jubisano jwaba asho tino ngona sha wenda nasoma wanotsa kusese mbezinu inundo konziro ainundo konziro mndu tsakusa mende yado iremma bwena jauja inubiyo na roho abange mimi ngamabwe mbabiti tineda nasoma yakana azali katurumando azali ngudharau parce que azali ngujoka ikoni kabati mwenje ngujoka ikoni rikanza mbapare abasamba ngetilo einu bomdo azunguli yao paka mjudo do fari hata ngemdini kemampi karsina maji majinga maji nabo maji abidi yale lese yapo ibidiri litsimbo ujoka ujana mbia ukaza ninge nafikira njema rahanu wandu yaboje na jana mbia ukana omsomo c'est bon ounono c'est bon et amani c'est bon recréer mbabza zo ndo kufanya hazi eni aduluma ngo niko mbaki yahe ngasina mwenje ngasina mbamaji alhamdulillah mbabiyo garjo mshukuria sheka kabati mbarugo ya boidio aina siku tupashia mais les résultats d'azil parce que antimaliza basi atunda renge groupe ya wa mtu jongo tupashia ama inuki pia mtu jende yo ndo basket ngwa dawo do gabo binga mazoni dazina mna inuni ulilo wanama waiko nini ulilo na mamita mihuli kabati mwenje kabati maji kabati msomo kabati unono haina rongo wono mama hatu na kutungo kutopashi sabari karsina la pitali wanzu yasome ifu ya baiziu kabati subitamba tija to biyambi zinjezi ule vi wandu wajua mwopi alhamdulillah njaparo ichokana nga harmo afirawo yongo wa afirawo njaparo ichokana nga harmo wale vi waloika njaparo ichoka to biyambi atata njaparo ichona to biyambi wallah alafu lelo mtu bani yanga mtukadede na urende anja mropi honi gudo msingato tiono kwa urongo wao shanti na ujibiwe keti wongo imilio emri arahitse bani yao aungo mdeme yokoti na ungo jokane temna jorum yonga no cooperative ngo irumondo namna lazima alafu one dabale de dirigenti ya kamika tena ngo zifanya wala fudo mdeme yakoti no Allah ngo irumondo cooperative ya walo siwa kado shiwi na chana parce que on ba transparence on voit ona izofanya wanwa ona mabunjili ngamparo ndo cho ambodo hizo zote pia yazali kufanya matendo hapo tuchukana akilira hana yana taratibu na hizo pia maana alomba alafu ndio njangu tumenyeze swala na ufasire Qur'ani namna nzao na uvaya nayi na utama saini na zinzo tipi wanahi watabasa mwe nahi ushe hizo ngwambi ile tukabile ngaba ko moringa bwana damu wabe banu mkomori kwa 2010 okomba bango ari biharu mu africaine ezabili mahala matuparo wamba kamtukana bana kama 2010 na nyika mbonawe yakuka Ethiopia nini Emirates Airlines gejuka uri jitsen maendeleo yao kapati mtu wala mkana qu'est-ce qu'il est en train de raconter Allah bira ngezi ati funga ba ufango fo na ba sasha ngo vo tim azali ha mbaba baitwa mbaba na mundati mbaba ya wata mabutwa kiyama de mwana
e ba ateke kama wanu kwa jeda dobo ese hanyoba teba kojo yoba yo utamba vitamine wanu bo fatiko kamjodo zigara mabibiro chao comportement yemoto go yalo niyo wanu ndo doda una yengo arto rambi abunge minti na umani na mina wana mamu ikoni na wakeiho wadon la pizza shamimi wa ikoni wa ulowa wa ikoni kwa tina mwenje wa ikoni kwa tina maji wa ikoni kwa tina tamba hilo walo niyo zele ya mamba ibitona mana anabontu da ile wa ikoni basi bengo wa ikoni mtoto kwa tidazo chao ezo zotipia na mtoto tsa anoke washashe bata ukahama wazadi wale yopira wale kwa tsukura mipira eti basi eti la kiwa la somo hili atuka ya journal alafanya journalism kaje soma tamba hili abonge Idirisa majamvi ngomjuoka olamwiti e faransa inu kamidi azalika ja unamu mwenzaro e kati maviho na mavushi bon quand même e mana utojo nda wa e mana utola bala telefone da doamba jawi da kana usomo kuti kiasi kana ndo balia e mwahida ulata inu na mwangalia da magale cha uto aina mjua toba pari cha na ina usiku yonge bidio mda kenti ya nemba cafe ya some Qur'an ya some ma journal ya juze habari zobonze ya juze habari zondani ya juwe bala haya ya disore seve wantu eze problem za himiji ya parema waziri mfanya cha belu na msaidia wani wazali na amani mtu asingizwa na ndoa wide wale viwa na makatili na malaba hata fatihu mwana wazali amena mkwe mabomu nyanya hanyu ngosi sisa ina ndo na ufanya sidi zora bali fanya kibanu okutina baidu bana ando alona akili wadasa nge mimi ngamjoko wenji inti ubenza hao inti na umani da mina mndu ikoni inti na umani da mina mndu mitsa shamimi tende tsomo tijabu jojo ndana me jojo nfari baba hangu waya tunambia baba hangu mzee wa atunambia ukana tichao amange mimi wallahi ngamhozwana wa ikoni parce que mimi tija ikoni tipu hamvubwe hobishoni tiro hada muhata ishasha koshe wallahi wakagitsa andaba nyimvuwa wakagitsa tidubya beshashi nushi pa tikana mtungu hata tijwa tipoele gozi yo atoka tira doro mpira inkarobwe na zila mrado wa bapa mvubwe erugo yo imarke bana la kuminaja ubishoni ele gita umbaimri ya hana zila ina usiku ngo ikoni ngo kama mangu pashiyo ina usiku ya lomwadi na Ethiopia parce que kartina la pitali kartina ja yabo kemnu pashiyo yabo ngabe la pitali ngabo l'hotel ngabo visa ngabo izo son tipi ngabo mrombelia esema Ethiopia ngezendao na bonga bomdu ya jo wahamna la pitale hawiya renge ma médecin jeru walibe fanya bazalo hizo wodo tungu ndonu e wantu yani yenge mu ikoni go joni yenga o ambo faharinge na jaw shamimi sina ubuli ya mdu yani ulili yo wanama yani fundi yo waradi ya renge o wandu mjini hao ya wanike se mali pia neze direction hizo pia ya rireti tinjo Allah ti yambia mdu abonga wiyo ti dunga na damina zuki ali waidi likaida rumadala na mzuki wangu sufais sabe ba sabari zuki wangu fundi wangu Yusufia to ministry haneleza abaye jokiria ni yenge banga mla pizo azadi shabo hunu mimi ngamambo ukana tijao amunge yabo kwezi watukufu Mwenyezi Mungu jorinikeza khairi zonti pia yaribarikishe enujoka unanziza khairi mgungo jorinika yarere enujoka unanziza shari mgungo jomrejezasho Mwenyezi Mungu joritolea asumani azali mimi ngamuamini mwanama mtukufu ya ukana ngabo wandu wema wajo kaka irika do shivina jana rahana azali tinaba ngwa wenji swafi eko wandu nampresente ani vanhu ngwa mengo miraru kwando wanunga mingo miraru basi ngamjo subitini mda bieni ya ukana ngamjo wane au watano woko ndajoka na harara hata usoni mwa Mwenyezi Mungu eketambe mro yatedol mruja fahamiwe mrujo sharia angabo mdukata angabo mruja mzia shirafu mruja andu waluna sharia wajora Mwenyezi Mungu ngabo wandu waaminifu wana roho yabo kwati sawa ngabo wezi ngabo wa ingabo jabuja kushamimi usoni mwa Mwenyezi Mungu ngabo wandu na tu aminuka sawa anu wakimi zimbe seme ngomine sho wandu wanoti pia wanu bese na hadi confederate na hadi mtafika fanya bese wijao hemba binaona wikatina kiburi wikatina wizi weti vantara wijao Mwenyezi Mungu jo ritauliwa wa khair parce que kanga sina wai yoda bokana si wanadamu wai Mwenyezi Mungu torerea wai kanga sina wema ngujorerea wema hamandao
Mwenyezi Mungu utuo izo ya jori ni keza khairi shasisi ngasibo mguju amge yabo Mungu jori barikisha yafungulie za khair Allahumma amin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.